na mamidia wakiongea ati handshake imepasuka. Nataka kuambia wale wanasema hivyo, handshake haipasuki. Wale wanalete fitina, mtasunguka tu, msunguke msunguke, lakini handshake itaendelea. Wawache kulete fitina. Kama mtu amekosa njia ya kwenda, hakuna haja kuharibu. Wakenya wanataka amani, Wakenya wanataka umoja, Wakenya waangalii mambo ingine, wanataka umoja na wanataka kutikana kama Wakenya. Kwa hivyo ningependa tu kuambia jameni, kama mlishindwa na siasa mwache, kuliko kuharibu watu, kwenda kuweka watu fitina. Waliimba fitina, MCS watapiga, MCS watapiga BBI. Sahi Kenya mzima wamepiga BBI MCS, na tunaunga mkono au MCS katika Kenya mzima. Ma, ni ya kwamba watu wetu wa Samburu wamesema ya kwamba wanaunga mkono, wanaunga mkono sana handshake ya His Excellency the President na former Prime Minister Raila Odinga, na pia zaidi mambo ya BBI. Na hatuunge tu BBI hivi hivi, ni kwa sababu kuna mengi ambayo ni mazuri hata kwetu wakina mama na aswat, wa mama na vijana katika hiyo BBI. Na pesa ikikuja mashinani, hiyo ambayo inapatiwa World Fund, itasaidia kwa mambo kama maji. Na tunajua kwamba maji ni jambo ambalo linasumbua kina mama wetu sana. Pesa ikikuja mashinani, ya kwamba tuangalie national government kila wakati, itakuja kutusaidia sisi. Kwa hivyo hata mtu yeyote ambaye hataki kuembrace BBI, hapendi akina mama na hapendi ile maendeleo ambayo inakuja mashinani kutufikia sisi. Shukuru kwa sababu ya BBI ambaye Uhuru Kenyatta alipitisha wakiwa na Maison Leshomo na Naisula Lesuda. Tutawafuata na tunapenda BBI sana. Na bado tutakaa ndani ya BBI mpaka mwisho yake. BBI tuko pamoja ni kwa sababu BBI iko na mambo mazuri, iko na mambo mema katika hii Samburu. Tunajua ya kwamba tukishikana na wao, tuwe nyuma yao, BBI itatutendea mambo mengi mema, kama amani, ile amani tunatafutanga. Kwa wakati kama huu hatungekuwa na amani, lakini tunajua ya kwamba tuko na amani ni kwa sababu tuko na BBI. Na hata BBI tulipitisha kabisa na roho moja, kwa sababu tulifunzwa sana na tuliona inalete pesa mpaka mashinani. Tumefurahia kabisa kwa sababu tumeambiwa na wakubwa wetu, makansolas yetu, MP na Mama Maison. Sisi tulifundishwa sana na tuliamua hata siku ya kupigwa kura ni yes, yes, tuko ndani ya serikali.